Kifo cha Mr. Marcus kimeta taruki miongoni mwa wanafunzi. Mbaya zaidi, ile party imefanyika kisirisiri, hata uongozi wa shule hauna taarifa. Najua tayari utakuwa na maswali mengi kwamba Mr. Marcus amefariki kwa sababu gani? Je, ni njama zilizopangwa na wanafunzi ama ni kifo cha bahati mbaya? Basi ungana nami, mimi hapa ni OG Munix na kuletea ngoma hii inaenda kwa jina la All of Us. Hii hapa ni episode ya pili, lakini kama bado hujatazama episode ya kwanza, gusa message na pop up hapo juu. Lakini pia nimekuwekea link kwenye description ya video hii. Leo ngoma inaanzia shuleni. Tunamuona Isaac na dada yake Ivy wanaingia darasani, lakini Isaac anaonyesha kama ana wasiwasi, akimuuliza Ivy, mbona kama umechoka hivi? Kama una ngova hivi, niambie, mbona kama weekend hii ulikuwa na shughuli fulani hivi, niambie kuna nini kilitokea? Ivy anamjibu kwa kumwambia kwamba naomba uniache, mimi sina issue yoyote, nipo fresh, sina hangover. Nadhani wote tulioangalia episode 1 tunajua jinsi gani Isaac ni mbea, kwa hapa tunahofia sijakajua lile swala lililotokea kule, maana yeye kila taarifa atakayoipata ni moja kwa moja ofisini kwa Mr. Obas kupeleka umbea. Muda wa sembo unafika. Leo mkuu wa shule anatoa speech. Dakika moja ya utulivu kwa ajili ya kumkumbuka Mr. Marcus. Taarifa tulizozipata usiku wa kuamkia leo ni kwamba tumempoteza mwalimu wetu kipenzi Mr. Marcus. Kwanza poleni kwa msiba, poleni kwa majonzi, lakini nataka niwatie wa moyo wanafunzi wangu kwamba mkaendelee kukazana kwenye masomo yenu. Hiki ni kipindi kigumu sana. Mtaani utakuwa unatuongelea mambo mengi sana kwa sababu shule yetu ni shule ambayo inajulikana sana. Lakini pia mtakapoulizwa maswali msijibu chochote kwa sababu hakuna mnachokifahamu juu ya msiba huu. Hivyo nawatakia masomo mema. Mkae na siku njema. Sasa baada ya sembo, mkuu wa shule akamfuata Mr. Obasi akamwambia kwamba najua hizi taarifa zitachafua sana shule yetu. Hivyo nakuomba uhakikisha rumors zote zinapotea haraka iwezekanavyo. Sasa bwana Mr. Obasi ikabidi amuite kijana wake Isaac. Ikabidi amuulize kuhusu ile kazi aliyompatia ya kuwa spy wa darasa. Akamuuliza vipi, hakuna taarifa yoyote huko? Isaac akamjibu na kumwambia kwamba kuna taarifa ambayo ni hot sana, lakini bado hajaipata vizuri. Sasa akishaipata ataileta kwa ukamilifu. Basi bwana Mr. Obasi akampongeza kisha akamwambia tafadhali hakikisha unaniletea haraka iwezekanavyo. Sasa upande wa pili darasani, mwalimu wa geography ni anafundisha. Sasa wakati kipindi kinaendelea, Mr. Obasi akaameingia na maaskari. Habari za mda huu, huyu ni Madam Rita, ni mpelelezi wa kesi ya Mr. Marcus. Hivyo basi naombeni mumpe mshirikiano, atahitaji kuhoji maswali kadhaa. Sasa Isaac kimbelembele akadakia, eti samani Mr. Obas, tunaweza tukajua nini haswa kimesababisha kifo cha Mr. Marcus? Uchunguzi unaonyesha kwamba Mr. Marcus aligongwa na kitu kizito kichwani kilichopelekea kifo chake. Isaac akajibu na kusema kwamba unahisi kwamba wanafunzi wanaweza kama mahusika. Watu hii, huyu jamaa vipi huyu? Madam Rita akamwambia hapana, lakini ni tunafanya uchunguzi. Pia tuna taarifa nusu nusu, ndio maana tumekuja kuwahoji maswali tuweze kupata taarifa kamili. Sasa muda wa mahojiano ukafika, akaanza Diana. Mr. Marcus alikukamata na simu lakini inaonekana hakukupa adhabu yoyote. Unaweza kutuambia ni kwa nini? Mr. Marcus, yani simu yangu nilikuwa nimeisahau bahati mbaya. Kwa hiyo sikufanya makusudi, labda ndio maana kunipa, yani sikuwa nimefanya kosa. Ina maana Mr. Marcus alikuwa anafahamu hilo swala? Hapana, lakini nilivyomuelezea alikuwa muelewa. Mr. Marcus ni mtu muelewa sana. Ikaja zamu ya Elia akaambia kwamba wewe ulifeli mtihani wa Mr. Marcus. Hili swala halikukukela? Elia akasema hapana, kwa kweli. Labda lilimkela mshua. Ikafika zamu ya Isaac. Akaulizwa kwamba wewe na dada yako mnashindana sana darasani. Especially dada yako huwa anakuzidi max kwenye mtihani wa hesabu wa Mr. Marcus. Vipi? Hili swala huwa likuboy? Isaac akasema ni kweli, huwa tunashindana mimi na dada yangu, lakini nawezaje kumua mwalimu kisa max tu? Hapa mpelelezi akamtizama kisha akampotezea. Ila cha kushangaza sasa, Isaac anaandika, mpelelezi naye anaandika, yani ni mwendo wa kukusanya data. Ikafika zamu ya Leila, akaulizwa kwamba siku ya Ijumaa ulionekana ukiwa na mazungumzo na Mr. Marcus, tena mkiwa mnabishana. Hebu niambie, ni mazungumzo gani yalikuwa yakiendelea? Yani shoti alikuwa anataka nirudie assignment, sasa mimi ndo nikana mbishia yani, lakini hakukuwa na mazungumzo yoyote mengine. Sasa bwana, kila mwanafunzi aliyojua. Baadaye Madam Rita akaja darasani kisha akawashukuru wanafunzi wote kwa ushirikiano walioonyesha, kisha akamwambia kwamba tunao laptop ya Mr. Marcus lakini tumeshindwa kupata password. Kuna mtu yeyote anaweza katusaidia kwa hili? Darasa zima kimya, hakuna ambaye alikuwa anajua password ya Mr. Marcus. Basi bana, baada ya kusikia hivyo Madam Rita akawaaga kisha akaondoka zake. Sasa baadaye mapumziko, Leila akawa amekaa zake ana mawazo kinoma yani. Amadi akatokea kisha akamwomba wakae pamoja kwa sababu Amadi ni muda mrefu sana akiwa anamviziaga Leila. Sasa Leila akamwomba ampe siri ya Amadi. Amadi akamwambia bila shaka usiwazi. Leila akamwambia kwamba ile simu ya Mr. Marcus mimi ndo nilichukua.
Amadi akashtuka akasema, ina maana hii polisi anaoulizia? Akamwambia ndio, lakini mbaya zaidi nimeipoteza. Hapa Amadi ndio akazidi kuhamaki. Sasa upande wa pili aza kina Victor yupo library wana discuss masuala fulani vya kimasomo. Baada ya discussion Victor akawa ameondoka zake. Sasa bahati mbaya alikuwa amesahau simu yake. Si ndio message kaingia pale? Isaac mbeambia akashika simu na kuitizama. Message iko inasema, futa picha zote ambazo upo na Mr. Marcos haraka iwezekanavyo. Isaac akashtuka kisha akamuita Victor akamwambia, ina maana kuna vitu unanificha eh? Hapa Victor hakuwa na ujanja, ilibidi amuelezee mkasa mzima Isaac. Isaac kupata umbea ni moja kwa moja kwa ofisi ya Mr. Obas. Sasa Victor akaanza kumzuia, kwa nini unataka ufanye hivyo wewe? Ukifanya hivyo utatuchoma darasa zima. Please nakuomba Isaac. Isaac anamwambia, hata kama ina maana wewe ulikuwa unajua ukweli unanificha, wewe ni snitch. Niache niende. Sasa bwana, kwa bahati nzuri Leila na Amari wakawa wametokea pale. Vipi, kuna shida gani hapa? Victoria akamwambia kwamba ameona picha za Mr. Marcos kwenye simu yangu na anajua mkasa mzima. Sasa Isaac na Leila ikabidi wawe wapole. Wakamwomba Isaac asiende kwa Mr. Obas kwa sababu atawasababishia matatizo makubwa sana. Walibishana sana, ila mwisho wa siku ikabidi akubali. Ila akamwambia, naomba mjibu maswali yangu jinsi nitakavyouliza, pia nataka muongee ukweli. Kwanza, nani alichukua simu ya Mr. Obas ambao mapolisi wanaiulizia? Amadi akasema ni mimi nimechukua. Leila akasema no, we don't need to do that. Amadi akasema, Leila, mimi ndo nimechukua simu. Leila kwa hasira akasema, ina maana ndo una simu eh? Akakasirika kaondoka. Sasa mshenzi Isaac akaendelea kuhoji maswali. Ina maana ndo umechukua simu ambao maaskari walikuwa wanaiulizia eh? Amadi akajibu, unajua pale ni nyumbani kwetu. Hivyo sikutaka matatizo yao makubwa kiasi hicho, hivyo nilichukua simu kupoteza ushahidi. Aya bwana, sasa upande wa pili tunaona Leila akimlalamikia Amari kwa sababu amechukua simu bila kumwambia na ilimtia stress sana. Amari anajitetea kwa kusema kwamba alikuwa anajaribu kumtetea Leila kwamba asija kaingia kwenye matatizo kwa sababu anampenda sana, lakini Leila hakuweza kuelewa hilo swala, alikasirika na kuondoka zake. Sasa upande wa pili Leila yupo na wenzake wanafanya mazoezi ya football. Grafa kocha anakuja na kumwambia kwamba umepata ma sponsor kwa suni utaenda kujiunga na kikosi cha wachezaji wa Manchester United B. Hii ilikuwa kubwa sana kwa Elijah kwa sababu ni ndoto zake kubwa kuja kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo kuwa kikosi B cha Manchester United ilikuwa ni kama ndoto kwake. Hasa baadaye alipokutana na mshikaji wake Efe, akawa anamwambia kwamba mwanangu, nimepata nafasi ya kwenda kuchezea timu ya Manchester United. Hivi unajua Manchester United? Oya nimefly sana. Lakini mwone tu Amari alikuwa anaonyesha hana furaha. Elijah akamuuliza, "Oya mbona kama hauna furaha? Hujafurahia mimi kwenda cheza Manchester United?" Amadi akasema, inabidi tufunge chapter hii ya kwanza kisha tuanze kufikiria mambo mengine. Lakini Elijah alishindwa kumuelewa, kisha akamwambia Amadi, najua unafanya hivi kwa sababu unamjali Leila, najua unampenda sana. Amadi alikasirika kisha akamwambia, fuck you Elijah, fuck you. Kumradhi msikilizaji, najua Kiingereza huwa kinaga ukali sana, lakini huo ndio uhalisia kwenye picha hii. Sasa upande pili tunaona Elijah ipo nyumbani kwao, wanakula dinner na mshua na familia nini. Sasa bwana, babake Elijah ni mchungaji. Sasa kutokana na tabia za Elijah za kihuni, hapa nyumbani huwa pakariki, yani ni ugomvi kila siku baba na mtoto. Grafa hodi kainapigia bana, kumbe ni maaskari wameingia, wakawa nasema kwamba tunahitaji kumhoji mwanenu kwa kesi ya mauaji ya mwalimu wao Mr. Marcos. Mshua akasema, unasema nini? Emrudia, unasema kwamba Mr. Marcos alifariki kwenye party ambayo ilikuwa ina wanafunzi na Elijah mwanenu alikuwa ni miongoni mwa hao wanafunzi. Abi mkubwa alimind kisha akasema, Elijah, hichi kitu ni cha kweli kabisa? Elijah akabidi akubali kwamba ni kweli. I say aliharibu dina mdaule. Na mbaya zaidi ni kwamba Elijah alikuwa amesema kwamba shule yao imempa sponsorship ya kwenda kucheza Manchester United. Sasa mshua akasema, kwanza utakapofaulu ndipo utakapo kwenda huko sijui kwenye mambo ya football. Lakini pia sio tu kufaulu, jiandae kuhama shule, unaenda shule ya jeshini ukanyoke. Sasa kwa pili tunaona babake Amadi akijaribu kutafuta msaada kwa upande mwingine ili kumsaidia mwanae kwenye kesi ya muuaji. Mshua anaonekana kusema asante, ikimaanisha kwamba atasaidiwa, lakini sasa akiwa na hasira hakutaka hata kuongea na Amadi. Akamwambia mama yake kwamba ni bora uongee na mwanao, kisha akaondoka zake. Sasa nyumbani kwa kina Isaac nako kimeumana bwana, mapolisi wakawa wamefika wamekiwasha pale. Isaac na ndugu yake Ivy wakawa wamerudi chumbani kwa laka sana. Sasa unajua bwana, Isaac pamoja na kuwa mbeambea ni mtu fulani mwenye akili genius, kumbe alikuwa ameshaandaa mchoro mzima kwa kuchukua zile data kwa wanafunzi wenzake, akashamjua mhusika ni nani. Hivyo akamwambia Ivy kwamba nahitaji kuongea na kila mmoja wenu ili niwape mchoro mzima. Sasa kesho asubuhi akawa amemkia kwenye ofisi ya Mr. Obas. Hapa moto ulikuwa umewashwa balaa.
Mr. Basi akawa anamwambia kwamba kwa nini mmeidanganya serikali, mmetudanganya sisi, ina maana muogopi kwenda jela? Kutokana anajitetea pale, Isaac anajifanya kama yeye kwamba hakuepo vile, yani hatari sana. Elijah akasema kwamba hatukuprani kufanya hivi. Shut up! Mr. Obasi akasema kaa kimya. Kwanza wewe masponsa yako wamekuamini, wanataka uende ukacheze Manchester. Unatengeneza image gani kwa shule yetu? Nadhani watakubali ujinga kama huu. Sasa baada ya mazungumzo marefu na Mr. Obasi, wakawa wamerudi darasani. Sasa Isaac ndio ikabidi awapange washikaji. Akasema kutokana na investigation hizo zifanya, inaonyesha kabisa Chinosa ndiye aliyehusika na kifo cha Mr. Priscus. Kwa sababu Shalewa ndio alikuwa kwanza kuona mwili, kisha akamwita Leila, akamwita na Diana. Sasa Chinosa inaonekana alikuwa amejificha chooni. Sasa baada ya mabishano ya muda mrefu, Chinosa ilibidi akubali kwamba yeye ndiye aliyehusika, lakini alisema kwamba hakufanya kwa kukusudia. Ikabidi aelezee mchongo mzima ulivyotokea. Anasema alikuwa anaingia chumbani, kisha akamwona Mr. Marcos ni kama anataka mbake Shawela. Sasa Mr. Marcos akagundua kwamba Chinosa yupo nyuma yake, ikabidi amwataki na kutaka kumzuia kujua kusema kwa watu wengine. Chinosa kwenye kujitetea ndipo akachukua kitu chenye ncha kali na kumpiga kwa nyuma, na Mr. Marcos akaanguka chini na kupoteza uhai moja kwa moja. Hapa kila mtu alipopata hizi habari alipata huzuni, kisha wakawa wanajiuliza sasa tumchome Chinosa au inakuwaje. Lakini mwisho wa siku wakaamua kwamba wanaibeba ile kesi kwa pamoja. Hapa ndo linakuja lile jina la All of Us. Mimi nataka nikukumbushe kwamba ngoma bado haijaisha, ngoma bado haijaisha kabisa, hivyo usiache kusubscribe channel yetu ya Munich Speak Entertainment kwa ajili ya kupata episodes zinazofuata. Lakini kama unataka ukaitazame ngoma hii, nimeweka link kwenye description. Ni ngoma inaitwa All of Us, imetoka ikiwa na episode 4 na mimi nakusummarizea katika episode 3. Na hii ni episode ya pili, nimebakisha episode 1 kumaliza hizo episode 4. Hivyo pia nawasikilizia wakubwa wangu wanaitwa The Gang, kama watatoa episode nyingine nitawaletea hapa hapa Munich Speak Entertainment. Na hii ni ngoma ya mwezi, kama nilivyowaahidi kwamba kila mwisho wa mwezi nitakuwa nachagua ngoma moja kali ambayo imetrend mwezi huo, kisha nitafanya recap in detail na kuelezea jinsi gani walishuti, ni kamera gani zilitumika, engo gani imezipenda, ni ubunifu gani umefanyika kwenye movie, na movie ina theme za aina gani, na umefanyaje katika kuandaa story nzima. So tegemea mwisho mwezi huu kupata full recap ya movie hii ya All of Us. Hivyo usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel yetu ya Munich Speak Entertainment. Gusa alama kengele ili uwe wa kwanza kupata vigogo vikali kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania. Munich Speak ndio wadau wetu wa nguvu, bila kuwasahau hawa jamani wanagonga picha kali bala, na msimu wa graduation umetoa ofa kubwa sana. Wafuatilie pale Instagram Munich Speak, utasearch jina hilo, na mimi ni OG Munich. Bye bye.